gani? Wajitokeze wote mali popote walipo watetea kiao. Sababu huyu Atha Kitonga wa Redeemed Gospel yeye ni Mkikuyu na kanisa yake haijawahi shikwa na Kaspa. Pastor Kanya gine. Ari nganga huyu wa hapa town. Ana kanyaga mwanamke akona mimba na gari na anarudi na mdhanjo. Hajawahi shikwa. Makenzi sio mjaluo. Gilbert Deya alishikwa na kesi ati anazalisha watoto mapacha. Bibi akashangwa mbona hajashikwa na pastor wake ni ule pastor Makenzi. Kwa nini mnachukia wajaluo? Wacha ukabila wa matako yako. Mara ya mwisho Raila Odinga alisimama presidency walimuibia sababu hawataki wajaluo. Wajaluo sisi tulifanyia Wakenya nini? Kwa nini? Ushindi wetu tunaibiwa mpaka ya nyumba. Ukiwa bibi Mkikuyu usiku anakunyima sababu anachukia mjaluo na wewe ni bwana yake. Wewe unatumiwa kama gari ya kuleta unga kwa nyumba. Wewe unatumika kama gari ya kuleta unga kwa nyumba. Ukifika wakati wa kupanda ile kitu inaitwa ngango unanyimbwa. Ya pili. Mimi nataka kuambia William Ruto. Pastor Ezekiel alikataa kukutolea fungo la 10. Wewe sio Mungu. Pastor Uhuru pia alikataa kukuabudu. Ndio maana unafight hao watu wawili. Pastor Ezekiel ameshinda akikwambia uliiba kura, rudishia mwenyewe ushindi. Sasa unaona hiyo inakuuma sana. Wacha nikwambie William Ruto. Hata ukisurutisha Pastor Ezekiel, tutarudi kwa Lejo Maria ama turudi kwa kanisa ya kadunduka dundu. Na tutaogopa kusema hiyo sababu gani? Wewe unaenda Mount Kenya unapiganisha watu wa Mount Kenya. Watu wa Mount Kenya walikuwa wanaishi na amani. Jana umetuma watu waende wavunje shamba ya Uhuru Kenyatta. Waende waharibu ofisi ya Jubilee. Na unatuma vijana wenye ni walevi wenye wamekunywa changa. Tuliwakanyaga. Jana tuliwakanyaga. Ruto kesho Raila Amolo Odinga anatoka ngambo akikuja tunaenda kumchukua State House. Kesho tukimchukua pale airport tutampeleka Kibera. Tuende kumuapisha hapo, tuombe baba hiyo dhambi mingi iishe Kibera. Tukitoka Kibera tunaingia Jibanji. Tukifika Jibanji pale tutakuwa tunasherehekea ushindi. Tukitoka Jibanji State House direct. Ruto toka State House sababu hauwezi lala hata kwa bedroom ya State House sababu kuja ya msando iko kwa mlango. Tunataka haki. Wakati Jacob Juma alisema ni wewe ni muizi, ulimnyonga. Wakati msando naye alisema unaiba kura, ulimnyonga. Saa hii unataka kunyonga Pastor Ezekiel. Hii vitu zote ni vitu ya kubai time, kuzuia watu sababu watu wanataka chakula. Na sasa unajaribu kubai time. Unadanganya watu wa sasa tunafocus kwa Pastor Ezekiel. Tunafocus kwa Pastor Ezekiel na tunajua muuaji ni nani. Wa Kenya, kesho tunatoka wapema, tunaendea muuaji. Muuaji lazima aende. Ruto must go. Next ndio wewe. Yes, ndio wewe.